Kwa nini mikiki mikiki twapoteza muda? Sema vipi tamiliki mrembo huda? Kwa kwatu waaminiki shahidi buda, nilimpendaga kibibi akanichuja. Nataka warembo wa Mombasa, warembo wa Mombasa, warembo wa Mombasa, Nairobi pia. Mganda Tanasha na Benipo na Kwani Lisa Kanasa. Nami nataka nipate kigori asinipige chini, nikavaba awe kama mdori ule wa Bwana King. Ye baba, acha masiara, lava unayumba yumba. Kuna kina Kajala, Hamisa Mobeto na Tunda. Wazuri ni wengi sana nyumbani kwetu Tanzania. Ilimtaka Irene.